sisi watu wa boda boda. Na sasa ameshindwa kutembea na sisi. Sasa alisema atatembea na kina mama yangu wale wanakatanga mboga. Sasa ameshindwa. Huyu jamaa sasa tumsaidie aje. Si tukukoe mamlakani. Ndio na power. Ndio na power. Ndio na fire. Tuko tayari ama tuko tayari. Tuko tayari kwa mkongima. Huyu jamaa ni fundi maruyo. Sasa tukoni sisi watu wa boda boda. Mmeona mtu yeyote akichaguliwa anaendeshanga boda boda? Mmeona mama mboga yoyote? Eti akisema tukisema ati yeye ni Coleman eti watu wanasema sisi tunatusi rais. Kwani ni rais mgani huyo? Hakuna rais. Mtu mwenye aliyekama juu ya gari. Juu ya gari. Juu ya gari. Akituambia eti atatengeneza hii serikali na sisi. Mimi mkiona hivi ningekuwa na bangu wa mingi hivi. Kama Ruto angesema anatengeneza na sisi serikali. Sasa ningekuwa na hizi nguo. Ningekuwa na suti. Sasa saa hii sababu yeye ni Coleman. Cameraman zuma hivi hata tumechoka. Zuma hivi hata. Tunaona mpaka kiatu imekata. Tunatuambia sisi. Hatuwezi bwana. Vijana, wacha niwaambie wanasemanga uongozi wa vijana ni nini? Sasa uongozi wa vijana imeanza. Niliwaambia hii vita si ya Raila Amolo Odinga bali hii vita ni yetu. Lazima tufufue Coleman kwa ukuta, tuhakikishe kuwa bei ya unga ishuke. Bei ya sukari ishuke, bei ya kondo ishuke, bei ya bangi, na pia bei, bei, bei ya malaya. Nataka kuambia maaskari kuwa ya kwamba hata nyinyi hamna pesa. Manana, nyinyi mwanze kuhangaisha vijana. Nyinyi hamna pesa nyinyi. Tunataka kuambia maaskari kuwa sisi tunasukuma ghetto. Tunasukuma huyu suku, tunasukuma huyu Coleman awaongezee mshahara. Aliwaambia eti atawaongezea mshahara mpaka saa hii. Siku hizi paka polisi anabeba bunduki. Na amechoka amekonda. Unajua bunduki? Bunduki. Wewe. Nyamaza wewe. Bunduki. Bunduki. Bunduki iko na kilo 8. Unapata askari amevaa bunduki my friend amechoka. Na hana mshahara. Na mguu imeparara viatu. Wakati imefika ama askari pia tunasukuma huyo Coleman awaongezee mshahara. At least wakienda kupatana na mabibi zao, at least wanacheka. Si ndio? Kama hawezi aende nyumbani. Na kama hawezi, huyo Coleman, aende nyumbani. Na ligabi gashia. Na ligabi gashia. Huyo kacheta wachana na huyo mtana. Unajua jina yake ya ana wisdom na ana mambo. Jana power. Jana chalala. Sasa siku ya leo watu wamesema mingi na maana vile tumefanya na si